Katika maandiko matakatifu tunamsoma mtu mmoja jina lake Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli aliyechaguliwa na Mungu kupitia nabii Samuel. Mungu alimpa Sauli jukumu zito kama kiongozi mkuu kulinda taifa la Israeli na kutekeleza maagizo ya Mungu kwa uaminifu. Siku moja Mungu alimwagiza Sauli kupitia nabii Samuel ashambulie taifa la Wamelek. Agizo hilo lilikuwa wazi na la moja kwa moja kwamba Sauli alitakiwa kuharibu kabisa kila kitu kilichokuwa cha Wamelek pamoja na kuwaua watu wote bila kuacha kitu chochote kile. Kusudi la agizo hilo lilikuwa la Mungu mwenyewe, huku likihusisha hukumu ya Mungu juu ya uovu wa Wamelek uliodumu kwa muda mrefu pamoja na kuilinda Israeli isipotoshwe na desturi mbaya. Maandiko yanasema kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 3 kuwa basi sasa nenda ukawapige Amalek na kuharibu kabisa vitu vyao vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waue wanaume na wanawake, mtoto anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Sauli alionyesha kutii kwa sehemu maagizo ya Mungu. Aliwashinda Waamalek na akawashambulia watu wao wote, lakini hakutekeleza agizo la Mungu kwa ukamilifu. Badala yake aliwaacha baadhi ya wanyama waliokuwako katika taifa hilo, huku akidai kuwa walikuwa na kusudi la kutolewa sadaka na Mungu. Lakini pia kitu cha kushangaza zaidi, Sauli alimwacha hai mfalme wa Wamelek, jambo ambalo lilikuwa kinyume na maagizo aliyopewa na Mungu. Kitendo hiki kilionyesha tatizo kubwa zaidi katika moyo wa Sauli. Alichagua kutumia hekima yake binafsi badala ya kutii kwa ukamilifu neno la Mungu. Alidhani ya kuwa utiifu alioonyesha kwa sehemu yake unatosha, lakini kwa Mungu ilikuwa tofauti. Utiifu wa kweli unahitaji kufanya kile alichoagizwa bila kuongeza wala kupunguza. Nabii Samuel alipokutana na Sauli, alimkemea vikali na kusema maneno haya: Je, Bwana hupendezwa zaidi na sadaka kuliko utiifu? Kutii ni bora kuliko sadaka. Maneno haya yalisisitiza kuwa Mungu anathamini moyo wa utiifu kuliko matendo ya nje yanayoonekana kuwa mazuri zaidi. Kwa sababu ya kutotii kwa mfalme Sauli, Mungu alimkataa Sauli kama mfalme wa Israeli. Tukio hili linatufundisha somo muhimu sana katika kumtii Mungu. Nia njema pekee haitoshi bila utiifu wa kweli. Tumeitwa kusikiliza, kuelewa na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu bila kuchagua kile kinachotufaa sisi kama watoto wake. Bila wasiwasi, mimi naondoka kwa sasa. Jina langu ni Captain Fanuel Steven. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka utatimiza ndoto.